Shiro, utakufa mdomo wazi na meno yako. Nimekwambia, nimefanya uchanguzi wa hali ya juu. Nikagundua na meno yako nusu nusu, utafikiri ni kinembe ya Diana Rose. Kinembe ya Diana Rose kuna sania meno, ndio maana una lipsi. Ujajaliwa na Mungu na lipsi kwa sababu light ungepewa lipsi. Sijui ingekuaje. Hivi kwa mfano ni mimi nakuja kufanya mapenzi na wewe, lazima na nimevaa maski nisikuangalie usoni. Kwa sababu nitajifanya na kuja kukupiga romance kidogo, mdomo ni ukose nijikute nimekula pua. Nijikute nimeramba pua ghafla limondoka na pua yako hiyo. Ala, we mwenyewe unajua. Bado nakuweka kiporo kwa sababu nina maongezi chini ya maji na vitu na watu wengine. Twende nalo taratibu taratibu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, alhamdulillah, namshukuru Mungu, Mungu anazidi kuwafungua watu akili na kuonyesha nyinyi ni watu wa design gani. Hauna hata heshima, una aibu. Unampelekesha mama wa watu, unamtoa Kenya, unampeleka India. Si kwa pesa yako, alienda India. Unadai kifika India utakuja kumsaidia, mkamtupisha kichwa, hamkumsaidia chochote. Mtoto akopata matibabu, leo hii amerudi iko Kenya. Mtoto wake kansa inamtafuna na mama mtoto yuko hospitali anaumwa hoi bintabani. Kuna majibu makubwa utakuja kumjibu Mungu wewe. Na hii shetani, Shiro, nitakurudulia. Ngoja nitafute boosting. Ngoja nitafute boosting glove. Nitakurudulia wewe shetani na meno yako huyo. Alright, ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News. Karibuni. Natumai mubuheri wa afya kama kawa, kama kawaida. So guys, today nimeweza kuja tena na video nyingine tena ambaye ya ule mwana TikToker ambaye huwa anapenda kuchamba sana King Rosso. Na leo hivi ameweza kuja kuongelea mambo ama baadhi ya watu ambao wameweza kunyanyaswa na King Rosso, ambao pia wameweza kutumia ID yao ili yeye kufaidika sana kutoka kwa ile mzungu ama mwarabu ambaye yuko kule Saudi Arabia. So guys, Boskhan ameweza kutaja baadhi ya watu ambao wameweza kutapeliwa na King Rosso, na akaweza kufafanua kwa kaundani kiasi, na akaeleza kwamba King Rosso si mtu wa kusaidia watu, yeye ni mtu wa kunyanyasa watu ama kutumia ID za watu ili waweze kufaidika yeye na Shiro Sheri. So guys, kama hujaweza kusubscribe kwa 254 Digital News, sijui unangoja nini. Juu siku zote huwa nakuambia umbea hauhitaji uzembe. So guys, wale ambao mnajua Boskhan, Boskhan ni mtu ambaye huwa anapenda kusema ukweli kwenye mtandao wa TikTok, na anajaribu kufunua watu macho. So guys, mimi nitacheza hiyo video at least pia uweze kuiona, at least pia uweze kujua ni nini haswa ilikuwa inaendelea kwenye mtandao wa TikTok. Na bila kusahau, amesema alikuwa ma episode 6 na atakuja na backup moto sana ya kumuongelea ule King Rosso ambaye anajaribu kutoa watu kafara ama anajaribu kunyanyasa watu kwenye mtandao wa TikTok. So guys, let us enjoy this video. Twende kazi. Kondeleman pia ndio nawaonyesha watu ambao wote wameguswa na Rosso na huyu hawajawahi fanikiwa. Mtu wa pili, Kondeleman, amesaidiwa Rosso na huyu mwenzie, wakaja kutuambia kwamba wamelipa 6 months kwa kumsaidia. Wallahi wa billahi, Kondeleman hakukata mwezi mitatu. Hata mwezi alikaa mwezi mmoja, wakamfukuza ndani ya ile nyumba, wakashindwa kulipa. Ni hiyo yote wanafanya like show off, attention seeker. Ma attention seeker, mikundu zao wao. Haya, toa na huyu hapo. Mtu wa tatu, Kalausi. Kalausi vinavyoongea na nyinyi kimemramba mbaya. Yuko zake, amerudi ushago. Amerudi ushago. Hawajai kumgusa mtu kwenye maisha akafanikiwa, maisha yake akaenda. Lazima atadidimia. Ndivyo walivyo wa watu. Kalausi ndio huyu hapo. Mtu wa nne mnajua ni nani? Twende tukiendaga. Tukumbuke tu. Mtu wa nne mnajua ni nani? Msijifanye mmesahau. Mtu wa nne mnajua ni nani? Tulikuwa kwa platform ya marehemu Chira. Marehemu Chira nilikuwa mimi, Meno 12 aka Kioi, na nani mwingine?
akaja ucha kubimbi huyu, usura chapati huyu, akaja na huyo bosi wake yekee kisogo, wakapanda pale, chila likuwa mepita wakati mgumu, wakasema watamtumia laki moja, hawa kumtumia ngo. Tukaenda chini nyuma atenti, tukaenda kuyapanga chini ya maji, namna ya kumsaidia, wallahi wa bilahi, hata hakusaidika na chochote. Uyu shepanze huyu, ndugu yake ile DJ, hakusaidiwa na chochote. Chira mpaka anakufa ndo amejitokeza kuja kumchangia 850 million nini 800 huko. Achana huyu. Peter Kioi mwenyewe ndo huyu hapo. Hawezi kuongea. Peter bado ni muoga. Hawezi kuongea bado ni muoga. Peter Kioi si ndo huyu hapo guys, live goal hapo mwache kunitolea macho tu. Peter Kioi ndo huyu hapo. Aliahidiwa na saidiwa na kila kitu. Na tukaelekezwa namna tunaingizwa kwenye kazi na kazi tukaifanya haswa. Akaahidiwa namna Kenya nzima yeye ndo atakuwa mtu namba moja, anaenda kuwa tajiri. Peter Kioi wewe. Aki dunia na mambo nyewe watu. Kila nikikumbuka hiyo ya Peter nacheka mbavu sina. Peter pole sana ndugu yangu, sina huyo. My son. Peter anaidiwa namna anaenda kutajirika. Peter ameona utajiri na macho. Peter ameona utajiri na macho na masikio, ila hajaushika na mikono. Peter Kioi ilitokea vipi unajua sasa? We hii dunia na mambo mengi. Waliofika kwa Peter wakaambia kuanzia leo tunakupa tenda. Hey my love, how are you? You alright? Oh, nicheke kidogo. Unajua mpaka huku kunaniuma. Peter Kioi bwana akaahidiwa. Akaahidiwa kuanzia leo umetajirika. Peter kasema, "Asante Yesu. Asante Baba. Ni umenionekania leo. Nilikuwa na kilio changu cha miaka mingi. Umenionekania." Roso pembeni na mwenzie. Huyo roso shetani na huyo mwenzie huyu. Chupi chapati. Wanamwambia umeonekaniwa na nani? Utakula hii. Utakula hii. Umeonekaniwa na nani? Usimtaje Yesu kwenye mambo ya kijinga. Mwenzie anaomba amefanikiwa. Anaomba amefanikiwa, Mungu amemuonekania. Chini ya tenti wanamtolea macho, wanamwambia umefanikiwa na hii. Utakula hii hapa. Nikasema we, tenda yake ilikuwa ni ipi sasa? Ilikuwa matikiti maji, watermelon zote ziko Nairobi na maparachichi. Parachichi maana yake ni avocado. Yeye atakuwa anatoa maparachichi, watermelon, atakuwa anatoa Kenya akiyapandisha ndege kupeleka Dubai. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Maparachichi yote ya Kenya, maavocado yote ya Kenya. Na maotao meloni yote, mashamba yote atakuwa Peter Kioi ndo mwenye kukusanya na kupakia kwa ndege. Yeye ni biashara. Yaani safari hii anabidi awe na ofisi maalumu. Yeye ameshakuwa bilionea. Ameshakuwa bilionea. Nyinyi mlisikia wapi mambo kama haya? Mliona wapi? Peter Kioi kaimba, "Haleluya, amen. Haleluya, amen. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe." Nikamwambia Peter Kioi, "Mbona umekuwa mpole ndugu yangu? Mbona unaimba baba wa mbinguni? Baba amekufanya miujiza gani? Hebu niambie vizuri nikuelewe." Akaniambia, "Boskari." Chekesha walahi. Peter ndo amenifundisha hiyo nyimbo guys. Hiyo nyimbo amenifundisha Peter Kioi tukiwa chini ya tenti. Walahi bilahi. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nikaambia, "Hey, naokoka. Naokoka. Peter Kioi atanifanya okoke ghafla binvu, na huku mimi nishamfanya kuwa Muislamu by fire." Guys, nyuma atenti kwa tunacheka, tunaimba, mambo ni mengi. Nikaambia, "Peter, hizi nyimbo zote vipi? Na nilivyokujua we ni mzee wa kazi kazi. Peter Kioi ni vipi ndugu yangu? Hebu nieleweshe."
kikamramba pita mpaka leo watermelon maavocado ameasikia kwa ndege. Ameasikia kwa ndege, hajawahi kufanywa chochote. Badala yake walimtukana yeye ni mwizi, ni tapeli, ameondoka na viti. Mimi niliwaambia Peter Kioi ete vile viti ambavyo anakalia nyumbani kwake ni viti vya nani? Vya Kondele Mani ambavyo amemdhulumu. Niliambiwa chini ya tenti na evidence ninayo ya sauti. Unajua evidence ninayo hapa. Evidence ninayo hapa nikiambiwa kwamba Peter ni mwizi. Nayo maneno na kinaambia kisogo na huyu mwenzie. Kwamba Peter Kioi ni mwizi. Nikaambia jamani, kwani mlimfuata mkijua sio mwizi? Mumwache kila mtu na tabia yake, hakuna leka milika. Hata nyinyi pia ni wezi. Hata nyinyi pia ni wezi. Wakawa wanamsema vibaya, wanamsema vibaya. Mpaka siku moja nikaningata, nikanifika hapa, nikamfuata Peter chini ya maji. Unajua ni rafiki yangu, ni my son. Nikamwambia Peter, mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki, lakini kuna habari nazipata. Unajua mimi na Peter tuwezi kukosana. Hata tutoke tunatukacharazana moto ukawaka hapa, lakini hatuwezi kukosana. Nikamfuata nyuma ya tenti bila matajiri kujua. Nikamwambia Peter, nimeambiwa nina evidence. Nimeambia hivyo vitu nakalia nyumbani kwako ni viti vya Kondele Mani. Umemdhulumu. Peter alilia machozi guys. Akanambia wallahi wa billahi, aliapia kwa jina la Mungu, sio kweli. Nikamwambia nina evidence sasa. Nina evidence ni hivyo vitu ambavyo unakaa ukimwadresi kisogo hapo. Hivyo viti si vya kwako, ni vya Kondele Mani. Simpatia viti vyake. Peter kanambia viti viko kwa store. Hawa mbona ni waongo? Nikatulia, nikamwambia evidence ninayo, wewe tulia. Hao ndio watu walitakia kumpa biashara atoe maavocado Kenya na watermelon apeleke Dubai. Sasa ndio wanaanza kumteta ni mwizi, which is which. Haya. Wewe ni mtu wangapi ambaye ameshafanywa vituko hii TikTok? Mtu wa 4 kama sio wa 5. Mtu wa 5. Mtu wa 6 ni nyako. Japo sikuwa na haja kukutaja, lakini no matter what ni TikTok, lazima tuongee. Nyako naye ni nani? Nyako polo. Nyako naiti kamramba huko chini ya maji wale. Sasa basi, kuna mtu sitotaja jina. Comment section msiandike upumbavu wenu. Sasa basi, leo ndo natoboa siri sasa. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sitaki kuongea chochote. Mtu ambaye alikataa Nyako asonene na Rosso, wallahi wa billahi, shahidi Mungu, sio mtu aina yote, alikuwa ni Shiro. Shiro ndo alikataa kato kato. Akanambia mwanamke naenda kumuona hotelini ili nenda King iko tayari kumuona, lakini mimi nimekataa kato kato. Nikamwambia kwa nini umekataa? Wametoana mbali. Mtu atawezaje kutuma lioni zaidi ya 100 kwa mtu mmoja ashindwe kumuona? Eti nimemwambia kama atakuona na Nyako, mimi nitajiuzuru, nitaacha kazi kwa hiyo ofisi. Wewe dada, umepewa kazi ya kupanguza. Hakuna kazi ya maana naifanya mwanamke, ni kupanguza panguza na kutengeneza chai. Hakuna upie wote. Huyu ni mwalimu guys, anafundisha wanafunzi. Huyu hapa, usu na chapati, kazi yake anafundisha wanafunzi. Na nafundisha mara mbili kwa siku. No, mara mbili kwa wiki. Huyu mwanaharamu huyu. Two days per week. Ndio anafanya kazi kufundisha watoto wa Kiarabu mara mbili kwa wiki. Kazi nyingine ni kutengeneza kahawa, akiweka sukari kidogo, akipeleka kwa nani wake na kufagia fagia. Ndio kazi yake, hana kazi nyingine. Akasema kuanzia leo, wewe kisogo aka Rosso, kama unataka kuonana na Nyako, nilivyoona huyo mama ana madharau, atakuja kutuanika. Rosso mwenyewe hajasema kwamba ataanikwa. Wewe ni nani uongee kwamba utaanikwa? Unaanikwa na kitu gani? Utaanikwa kwa mashavu gani? Kwa meno gani? Kwa poa gani ambapo utaanikwa nayo? Yani maisha yako yote umeangalia nguo umezivaa, unavaa nguo utafikiri za chupi kitenge aka pepe kale, na pua yako kubwa utafikiri unavuta pumzi ya kuzimu. Toka hapa, maji ya uzima kidogo. Tapuru guys, tap tap. Pumbavu kabisa wewe.
Shiro utakufa mdomo wazi na meno yako. Nimekwambia, nimefanya uchanguzi wa hali ya juu. Nikagundua na meno yako nusu nusu, utafikiri ni kinembe ya Diana Rose. Kinembe ya Diana Rose kwa sania meno. Ndio maana una lipsi. Ujajaliwa na Mungu na lipsi kwa sababu laiti ungepewa lipsi, sijui ingekuaje. Hivi kwa mfano ni mimi nakuja kufanya mapenzi na wewe, lazima na nimevaa maski nisikuangalie usoni. Kwa sababu nitajifanya na kuja kukupiga romance kidogo, mdomo ni ukose nijikute nimekula pua. Nijikute nimeramba pua ghafla limondoka na pua yako hiyo. Ala, atakuja tu asonane na King. Huyo King, King mkundu wake. Hawataonana. Lazima wasionane, na wakionana, labda sio mimi siro. Sio mimi siro, na mimi siro mimi. Watu wakujua kwa kitu gani? Kwa kujue kwa kitu gani kinembe baridi wewe? Ashangedere wewe. Nyako hawezi kuonana huyo, hawezi kuonana naye. Na King Rose anaharibu pesa yake. Anaharibu pesa yake. Anawezaje kumtumia wewe Nyako malioni yote haya? Anaharibu pesa. Bajeti. Lazima tusaidie watoto, sio kutumatuma pesa ovyo. Mkundu wa shangazi yako. Na sura yako utafikiri mkundu wa, una mkundu kama jana. Sura yako ilivokaa utafikiri ni titi la kuchoto la Diana Rose ambaye alipiga kwa ukuta kila kukicha. Huo ni mtu wangapi? Mtu wa sita. Mtu wa saba. Huyu. Mtu wa saba sasa. AKA Amalo, huyo shetani mwingine huyu. Huyo kisogo roso. Akakusanya wasichana zaidi ya 20. Kama sijaongeza chumvi kidogo. Akawakusanya kwa grupu moja wote. Akawaambia kuanzia leo mimi ndio bosi wenu. Nikaambia eh. Aki watu walipata shida hawa wasichana wa watu. Hawa wasichana walipata shida nao. Ni basi tu hawezi wakaongea. Ila walijitahidi kuongea. Mimi nikala chukua nyundo na gonga kwa kichwa. Wakiongea na gonga nyumba kwa kuprotect tajiri. Poleni sana. Poleni sana walai bilai. Eh, walikuwa kifungua mdomo tu, mimi naye ni nani? Naambia generali uko wapi? Kanyaga hao, nikanyage boss, kanyaga na kuja kumalizana nao kichina china. Nikaambia sawa usijali tajiri. Sasa wakakusanyika hao. Eh, mimi nilikuwa rada niko jobu. Kazi ni muhimu. Guys, live goal wa mwioni au mnasubiri mpaka nicheze game ndo mtume? Au mnasubiri game? Live goal wa mwioni, acheni uvivu. Aha. Sasa wakakusanywa pale. Walipokusanywa mara ya kwanza walikuwa vizuri. Walikuwa vizuri. Wanapiga story, huyo mfalme Bonoko akiongea, wasena wa Gulf wakiongea kivyao vyao. Alivona mambo yamekuwa matamu, akaambia unajua kuanzia leo mimi ndo tajiri yenu. Wasichana oye, na wakigundua zile leoni zinaruka, akasema ah, tajiri ndo huyu hapa. Kumbe tajiri kuomboka. Kumbe tajiri naye alikuomboka na ID za watu. Kumbe target ni ID. Kaeni rada ni wapange sasa. Wasichana wa watu bwana. Hao wasichana wakakusanyika, wakaingizwa kwenye hiyo grupo. Baadaye wakaambia kuanzia sisi leo ndo bosi wenu. Nikasema aha, hapo sawa. Wakashangilia wakijua. Sasa walidanganyika. Laiti wangelijua wasingejua. Huyu tajiri Bonoko aliwafuata wale wasichana. Akawaambia hata nyinyi kuwepo kwenye hii grupu, bosi wenu wanajua. Sijui mnanielewa kwa Kiswahili. Baba ni begi TikTok. Hii TikTok ina mambo, mambo ni kufinish kumalo. Mambo ni kufinish kumalo. Huyo mwana haramu mkubwa huyo, sheitani. Akaanza kuwadanganya wasichana wa watu, akiwaambia eti Nyako anajua kwamba wapo kwenye grupu. Kumbe ilikuwa ni uongo. Kumbe ilikuwa ni kuwajenga hope. Baadaye wasije wakaenda kumuuliza Nyako, upo kwenye grupu? Alikuwa kuwauzia uoga na uongo. Kwa sababu wale wasichana walivyosikia kwamba nani rais wao aka president wao anajua kwamba uko pale, wakahisi wako safe. Wakahisi wako safe. Wakaanza kuombwa ID. Wakaanza kuombwa ID bwana.
Leta ID yako kuanzia leo, kila katika nyinyi wote hapa mkae kimya. Mimi ndo tajiri yenu. Kila mmoja wenu nitakuwa nampatia 20k per month. Wasichana, ndio tajiri boss, tajiri, makofi. Barikiwa sana bosi. Tajiri ukifa uozi, ukioza haunuki. Tajiri wewe umebarikiwa na Mungu sana. Una roho ya peke yako. Wacha wivu, wenye wivu ni kweli. Kumbe hawajui kwamba mboka ni mboka, mboka ni mbokare. Guys, mtu akukupatia 20k upo zako Saudia, unafanya zako kazi, anakupatia 20k for free. Wewe ni mtu wa maana bwana. Huyo ni mtu wa maana kwenye maisha, lazima umsifie. Lazima unadhewa unavyopenda sifa. Lazima umsifie, umwambie tajiri ukifa hauozi na ukioza haunuki. Tajiri, mbingu na ardhi vyote ni vya kwako. Tajiri, chukua. Chukua kila kitu kasoro roho yangu. Yaani sifia, sifia tajiri. Wale wasichana wakaandika namba zao za simu za M-Pesa, wale wasichana wakapeana ID zao. Eh, mambo ni mengi TikTok. Kumbe wanavyomsifia tajiri, tajiri naye yuko rada mbaya. Tajiri naye kwa mboka akachukua ID. ID zikapelekwa wapi? Kwa Sheikh Marwan Al-Khatum. Huyo ndo tajiri yake roso sasa. Huyo ndo bosi wake. Huyo ndo tajiri, ukisikia tajiri na matajiri, ana pesa mbaya huyo. Wachana kisogo, huyo kisogo na haso. Kisogo na haso kama watu wengine. Huyo anaitwa Asheikh Al-Marwan Al-Khatum. Huyo ndo mwenyewe. Huyo ndo tajiri sasa huyo. Mkisikia matajiri, huyo ndo tajiri huyo. Nilipata na namba yake ya WhatsApp juzi. So, hivi karibuni nataka kumtumia mpaka voice note zako. Wewe kisogo, nitamtumia voice note zako wewe zote. Nitamtumia bosi wako. Asikie ushetani, kwa sababu hajui kama uko TikTok. Hajui kama uko TikTok. Shekhe bwana, ID zikapelekiwa shekhe. Akaambiwa vipi? Tapuru usie kilichoendelea chini ya maji huko. Naona pita kiwe ameingia hapa. Na uhakisha ufollow account haraka haraka. Meno 12. Haraka sana ufollow account. Tumeangushwa kwa mali safi, ukaondoka ukakimbia, si umekimbilia wapi? Aruhusi mtu yote kumkanyaga pita. Ni mimi ndo naruhusiwa. So nisiwe kama nimeongea hivi, mambo yetu hamyawezi. Mambo yetu napita hamyawezi. Oh baba Jackie, kumbe uko hapa. Thank you baba Jackie. Mambo yangu napita yawahusu. So nisijifanye mimi nakanyaga, tunajuana. So wewe ukajifanya unanaona takukanyaga. Nitakukanyaga shingo, uondoke hapa mapema. Pumbavu kabisa. Sasa basi naenda. Haina shida baba Jackie. Thank you so much. Sasa basi baada ya hizo ID bwana zikaanza kutolewa. Asheikh Marwan Al-Khatum. Huyo Sheikh ndio tajiri mwenyewe. Ambaye sasa hivi, excuse me, huyo ndo amesaidia mambo ya mafuriko na kila kitu. Akaenda kuambia kwamba hawa wasichana wa Saudia hawa, hakuambia kwamba wako Gulf. Aliwaambia wako Kenya. Ni kikundi cha wanadada ambao wanajikwamua kimaisha, wana mambo mbalimbali ya kujisaidia mbalimbali, mambo kama hayo. Ni kikundi cha wanadada ambao wanahitaji msaada, wanatengeneza sabuni. Yaani wana kiwanda cha kutengeneza sabuni. Imagine nyewe dada mnaenda kuambia mnatengeneza sabuni. Haki ya Mungu. ID zenu zilivyopewa shekhe pale. Mkaambia nyinyi mnataka msaada. Nyinyi nimekwama. Nimelost. Tapuru, tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Mkaambiwa nyinyi mnafuga kuku, nyinyi wasichana wa Saudia, nyinyi ambao shekhe, ule shekhe mkubwa yule. Aliambiwa nyinyi mnafuga kuku, mnatengeneza sabuni za maji na sabuni za kufua nguo. Kwa mnahitaji msaada na issue yenu ni legit. Na Sheikh Martum alivo, Sheikh Marwan Martum alivona ID zenu. Unajua mtu ni sio rahisi mtu kukupa ID yake. Guys, ID yako ni maisha yako.
Unapochukua ID yako unampa mtu, ina maana huyo mtu unamwamini kiasi kikubwa sana. ID yako ina uwezo ikatumika kwa njia zingine ambazo zitasababisha wewe unaingia njia panda, unaingia kaburini bila kujijua. Angalia namna watu wanavyoenda kuiba, ID yako ndio inatumika. ID yako inavyotumika, mwisho wa siku unakuja kufinywa makende wewe umeiba milioni 100 wakati hata shilingi 5 huna. Na wakileta ushahidi wanakuambia ID yako ndio ilitumika, ndio hii hapa. Utakataa vipi? Utakataa vipi kati ID yako ndio hiyo hapo? So make sure ID, mwache kugama ID bure. Ni personal information. Sasa basi, pesa zikatolewa na shekhe. Pesa zikatolewa bwana, zikapewa pesa, zikapewa na kisogo huyo, akapewa pesa. Pesa ya nani? Ya wasichana ambao ni wasichana wako Saudia ambao ni watu wa Google Nation. Kwa kazi gani? Kwa kazi kwamba wao wanatengeneza sabuni, wanafuga kuku na vitu vingine. Ndio ile 20k mlianza kupewa mara ya kwanza. Lakini kwenye 20k yeye ameshapewa pesa nyingi, mamilioni na mamilioni ya pesa ya kuwasaidia, lakini hamkupata hata senti hamkupata. Guys, hapa TikTok, nipe nikupe. Hakuna kitu cha bure. Nitakupa pesa, utanipea ID yako. ID yako itazalisha pesa zaidi ya ile ambayo nimekupa. Hakuna for free. Sijui tunaelewana. Aya. Ngoja nishushie nyavu kidogo. Tuko pamoja. Mambo ni deadly deadly. Mambo ni kufinish kumalo. Hapa hakuna imani. Hii TikTok hakuna imani. Napita amewaambia. Hakuna imani hapa. Hapa ni deadly deadly. Mambo ni chini kukaangana. Mambo yani ni mboka mwanzo mwisho. Nafikiri Peter Kiwa imewaeleza. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu ambaye hayuko mboka hapa. No one. Hakuna mtakatifu hapa. Hakuna hata mmoja. Eh, hey, you guys, ngoja nimalize hii chai haraka. Nimebakiza nusu saa niingie ile game yetu. Okay, Bambia, tutafute boosting gloves. Ngoja nimalize haraka kama dakika 5. Tutafute boosting gloves. Tutafute boosting kama 5. Yeah. Aha, na dakika 5 tu. Nilikuwa nimeshajisahau. Unaona chai tena. Eh, na uhakisho umempigia yule rafiki yako yule. Eh, sawa. Sasa nikasema watu wanaibiwa. Baada mambo yalivyoharibika, wale wasichana walipokuja kujitetea. Guys, watu wanatumika vibaya hii TikTok. Wale wasichana walipokuja kujitetea, nikapewa zile proof mimi na Peter Kioi. Mpaka leo ninazo. Mimi sijawahi kuzianika. Nina namba zao zote. Nina ID, mambo ya ID zao vyote ninavyo. Nikatumiwa mimi na Peter Kioi. Tukaambiwa wale wasichana wanyako wanaharibu deal. Nikaambia deal gani tena? Mimi napita hatukujua kwamba kuna group ambalo linaendelea. You guys, hatukuwa tunajua chochote. Mimi napita Kioi, wallahi hatukuwahi kujua kwamba kuna group mpaka tukamlaumu. Tukaambiaje tajiri gani utakaa kwenye group la magroup wewe nawe? Unakuja tu unatuletea kazi tukakanyage kitu ambacho hatujui bwana. Tukapewa statement zote na majina. Tukaja tukakanyaga bwana. Mboka ilikuwa mboka. Tukawapiga wadada wa watu hawa wasichana wa Saudia. Tukawapiga vita, tukawafunga midomo. Lakini walichokuwa wanaongea ni ukweli, ukweli, ukweli. Mpaka leo ID zao zinaingiza pesa, zinamuingizia pesa mtu mwingine. Wao wako hapo wameng'ang'aa macho yani. Waacha ziwakute kesi za maajabu, kesi za fraud, ndio watajua kwamba kugawa ID for free ni dhambi. Wacha mje kupewa kesi za fraud. Unakuja kukamatwa Kenya au ukiwa Saudi, pumbu juu, makende juu, kinembe juu, ukiambiwa wewe ni mwizi. Na ukiangalia hujawahi kumuibia mtu. Kumbe ID yako imetumika mahali. Kaeni rada. Rosso, siku yako ya kukucharaza bado. Nina evidence za kutosha. Ngoja nitafute boosting gloves. Siku yako iko. Usijisahau sana. Nina voice note zaidi ya 500. Wewe mwenyewe unajua.
bado nakuweka kiporo kwa sababu nina maongezi chini ya maji na vitu na watu wengine. Twende nalo taratibu taratibu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, alhamdulillah, namshukuru Mungu, Mungu anazidi kuwafungua watu akili na kuonyesha nyinyi ni watu wa design gani. Hauna hata heshima, una aibu, unampelekesha mama wa watu, unamtoa Kenya, unampeleka India, si kwa pesa yako, alienda India. Unadai kifika India utakuja kumsaidia, mkamtupisha kichwa, hamkumsaidia chochote. Mtoto akopata matibabu, leo hii amerudi iko Kenya, mtoto wake kansa inamtafuna, na mama mtoto yuko hospitali anaumwa hoi bintabani. Kuna majibu makubwa utakuja kumjibu Mungu wewe. Na hii shetani, Shiro, nitakurudulia. Ngoja nitafute boosting. Ngoja nitafute boosting glove. Nitakurudulia wewe shetani na meno yako huyo. Niambie ni mcheze na nani guys. Wewe mshusha nani yako. Watazamaji, natumai mmeisikiza hiyo video mpaka mwisho. Mmeiona venye Boskana ameweza kutoa wale watu ambao wameweza kunyanyaswa na huyu King Rosso, na ameweza kuzungumza mambo kadhaa na kadhaa, na bado ameweza kuongea mambo mengi sana hapo ndani kwa hiyo video. Najua pia umeweza kuisikiza na sitaiongelea mengi zaidi. Langu ni kuchambua tu kidogo. So guys, wale ambao hamjui King Rosso, King Rosso ni mjamaa mmoja ama ni Mwarabu mmoja ambaye anatoka kule Kisauni, mtaa wa Mombasa Kisauni, na aliyeza kupatana na Mwarabu mwingine yuko Dubai, na yule Mwarabu alikuwa amejitolea kusaidia watu wasiojiweza. Na kama mnavyojua, Mwarabu akishaamua kukusaidia, ni yeye anakusaidia na moyo mmoja. Lakini King Rosso aliweza kumteka, kumchukua huyo nini Mwarabu, akaweza kuongea na yeye, akasema yeye ako na deals mzuri, kuna watu wengi wanateseka, yeye atakuwa wapitie kwake ndio ili waweze kufaidika. Na isitoshe, King Rosso pia aliweza kumteua Shirosheri kuwa kama PA wake. That's why Shirosheri yuko hapo. That's why Boskana anaweza kumtusi Shirosheri, yeye ni shetani mkubwa. So guys, kama mmeitazama hiyo video mpaka mwisho, at least mnaanza kujua ni nini haswa inaendelea kwenye mtandao wa TikTok, na huyu King Rosso ni nani, na kazi yake ni nini haswa, na ID za watu anatumia kufanya nini. Guys, na si ID tu, tuliambiwa mpaka hutoa watu kafara. So guys, mambo za kafara zitakuja baadaye. Boskan akona episode almost 20, lakini alituachia kwa episode 6, na alisema kuanzia date 16 ataanza kuidrop moja kwa moja. So guys, kama hujaweza kusubscribe kwa 254 Digital News, na kuomba uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na mambo mazito ambayo inaendelea kwenye mtandao wetu wa TikTok. Guys, let us meet to the next video. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Bye bye.